Karibu mpenzi mtazamaji wa channel ya Muksin Tech. Leo nitakuwa na toa tutorial ya jinsi ya kutengeneza calculator kwa kutumia HTML na CSS. Calculator yetu itakuwa na operations mbalimbali kama vile sine, cos, tan, kujumlisha, kutoa, kuzidisha pamoja na kugawanya. Karibu tuungane sote mwanzo hadi mwisho ili ujue ni jinsi gani unaweza ukatengeneza calculator yako mwenyewe. Karibu. Kwanza tutatakiwa tuwe na HTML document na nitatumia HTML5. Kwa hiyo moja kwa moja tutakuwa na type HTML. Tandika basic HTML structure. Taseti kwanza. Ngoja tunatumia ni HTML. Takuja kwenye head section. Baada ya hapo takuja kwenye title. Title yangu nitaita my calculator. Baada ya hapo nitakuja kwenye body. Na ndani ya body nitakuwa na div tag. Hii div tag ndio itakayokuwa imebeba calculator yetu na nitaipa class ya calculator. Calculator ndani ya div tag nitakuwa na form. Form yangu nitaipa name. Itakuwa ni call. Na ndani ya form nitakuwa na input tags. Type text name. Data display. Baada ya hapo nitaweka break lines. Hii ni kwa ajili ya hizi break ni kwa ajili ya kutenganisha paragraphs. Baada ya hapo nitakuja kuweka input type. Hapa nitaweka button. Value type of value ya sign. Naanza kutengeneza kwanza hizi trigonometric functions. Tasema on click kwamba user anapo click hiyo value ya sign nini kitokee. Kwa anapo click value assign, ile button inatakiwa iende ika call ile form ambayo ni call dot input ya display. Ile ni display dot value ambayo itakuwa ni sawa sawa na math dot sign
local.display.value. Yes, itakuwa kama hivyo. Kwa hiyo nita copy hii. Nita copy. Tutakuja kupaste hapa chini. Paste hapa. Kwa hapa badala ya sign tutaweka cos. Na hapa tutaweka turn. Hapa itakuwa ni math.cos. Itakuwa ni math.turn. Yes, baada ya hapo tutaweka break lines. Ngoja tu run tuone kinachotokea. Tu save kazi yetu. Tutaita calculator. .html tai save kwenye desktop. Tai run kwenye Chrome. Na hiki ndicho kitakachokuwa kinatokea. Tunaona display yetu ndio hii. Tuna sign, tuna cos, tuna turn. Na kinachotakiwa kuwekwa kingine ni clear AC. Nitakuja hapa, nitaweka input type is equal to button value equals to AC. Hiyo ni kwa ajili ya clear. Then tutaweka on click equals to car dot display dot value equals to, kwamba user anapo clear kusitokee kitu chochote. Ndio maana nimeacha hizo single quotes bila kitu ndani yake. Nita save. Nikirudi hapa ya nitaona AC imetokea pale. Kwa hiyo nitarudi hapa, nitaweka break lines. Na chini yake nitaanza kuweka namba. Itakuwa ni button value sawasawa na 9 on click sawasawa na car dot display dot value plus equals to 9. Baada ya hapo nitai copy hii. Kwa kunapo copy natumia control C. Kwa control V nita paste. Control V nita paste tena. Control V nita paste tena.
nitabadilisha hizi value 9, itakuwa 8. Hapa itakuwa 8. 7. Hii itakuwa 7. Hapa nitaweka alama ya kujumlisha. Oops. Kujumlisha. Hapa itakuwa ni kujumlisha. Baada ya hapo nita break. Nitaendelea kupesti tena. Tulishia 7, sasa itakuwa ni 6. Nne, tano. Hapa tutaweka alama ya kutoa. Then nita break. Takuja nitaendelea kupaste. Hapa itakuja 3. Mbili. Moja. Alafu hapa tutakiwa kuweka alama ya kuzidisha. Ambapo kwenye alama ya kuzidisha itabidi tuende kwenye Word. Microsoft Word. Utakuja utaonyeza hapa insert. Utakuja hapa kwenye equation. Kwenye equation, then utakuja hapa insert new equation. Na kutatokea mathematical symbols nyingi, kwa utachagua. Kwa mfano mimi nataka alama ya kuzidisha. Nita click hapo, then nita copy na nitakuja kuipaste hapa. Paste hapo na hapa nitaweka hivyo kama inavyofahamika kwenye kompyuta. Baada ya hapo nita break. Nitaendelea kupaste. Oops, kaja ni copy hapa. Control C. Paste. Kwa okay, namba iliyokuwa imebaki haijawekwa ni 0. Kwa nitaweka hapa 0. Hapa nitaweka 0. Kuna dot. Admin alama ya decimali. Nitaweka pia alama ya decimali. Alama ya kugawanya. Alama ya kugawanya nayo tutaenda kwenye Word. Tutachagua alama ya kugawanya na nitaikopi. Control C. Taipaste hapa. Hapa nitaweka hiyo. Na hapa nitaweka alama ya sawa sawa. Hapa nitafuta hii. Alama ya sawa sawa natakiwa ni sasa na evaluate curl.display.value. Okay, nitasave na nitaenda kuangalia. Kirefresh page yangu hapa,
nitaona namba zimetokea. Kwa hiyo nikikliki 9 inatakiwa iingie kwenye display yetu, jumlisha na 8 sawa sawa na 17. Calculator yetu inafanya kazi vizuri. So calculator yetu operations zake zote ziko vizuri, lakini haina mwonekano mzuri. Kwa hiyo itabidi ni apply CSS ili calculator yetu iwe na mwonekano mzuri. Kwa hiyo nitarudi hapa kwenye editor yangu, nita apply internal CSS. Kwa nitaenda kwenye head section, nitaandika style. Ndani ya style, kumbuka wakati tunaanza kwenye div niliipa class ya calculator, na ili kutumia class kwenye CSS tunaanza na dot sign, alafu tunaandika calculator. Kwa hiyo hapa nitaanza kuitengeneza calculator yangu, nitaipa width, upana utakuwa ni 380 pixel. Baada ya hapo nitaipa margin auto, height nayo nitaipa auto. Background itakuwa ni light blue. Padding itakuwa ni 15 pixel. Tasevu, taenda kuangalia Kwa hiyo calculator yetu imeshaanza kuwa na mwonekano mzuri. Baada ya hapo nitakuja kubadilisha hii display yetu. Kwa nitarudi hapa, nitaandika input, tufanye hivi kidogo, input type, type yake ilikuwa ni text. Width yake inatakiwa iwe ni 350 pixel. Padding inatakiwa ni 10 pixel. Font size size ya maneno inatakiwa ni 22 pixel. Font weight ujazo wa maneno inatakiwa ni bold. Margin top inatakiwa ni 20 pixel. Border radius inatakiwa ni 5 pixel. Ita save, tenda kuangalia kama unavyoona display yetu imekuwa kubwa in terms of size. Kwa hiyo nitarudi ili ni deal na buttons, nazo ziwe zina mwonekano mzuri pia. Kwa hiyo shusha kidogo, takuwa na input type button
width yake inatakiwa ni 89 pixel padding 10 pixel font size inatakiwa ni 22 pixel font weight inatakiwa hiyo ni bold. Border radius itakuwa ni 5 pixel. Itasave na nitaenda kuangalia kirefresh hapa ya kama unavyoona kalkuleta yangu sasa ina muonekano mzuri. Kwa hiyo nitaanza kutesti operation moja baada ya nyingine. Ya nitaanza na kujumlisha. Kwa hiyo nikichukua 35 kujumlisha 15 utapata 50. Chukua nitakuja alama kutoa 50 kutoa 30 utapata 20. Takuja alama ya kuzidisha 20 mara 5 itakuwa sasa na 100. Takuja alama ya kugawanya 100 kugawanya kwa 5 utapata 20. Na hii alama yetu ya kuclear AC ina maana inatakiwa ifute hizo namba ya imezifuta. Kwa hiyo nitakuja kutesti sine, cos na tan. Nikijaribu sine ya 30 ita display value yake katika mfumo wa radian, sio degree. Na nita clear, nikitafuta cos ya 63 ita display value katika radian, nita clear. Itakuja tan ya 90 ita display hiyo value yake in radian. Kwa nita clear. Na huo ndio utakuwa mwisho wa tutorial yetu. Na hisi utakuwa umeenjoy somo. Na kama umependa video, naomba ulike, usubscribe, comment pamoja na kushare kwa watu wengine ambao wana interest na programming ili uweze kupata video nyingine nyingi zaidi. Asante.